hatujaiga sawa. Sisi ana mambo sawa tumeyafanya tumeyaboresha. Sio kwa kawaida tu. Hamna. Eh bwana. Sasa namwangalia kule. Eh? Ah. Meji salamu aleku wana. Mzima wana. Hivu wewe. Yeni unatoka sako huko, unakuja pao unaenda kwa chekia chikia mablaza meni wale. Salamu tu mume wangu, sio umenisalimia. Wewe umekusalimia wapi wale mablobisho ndo kazi yao wewe kufikia ukipita pale na chekea chekea. Unajua mimi na mind wale ujue. Kile kijiwe leo kinakufa. Wivu tu. Wivu. Ah. Haya kama wivu si mimi. Hicho kijiwe cha mablaza meni hicho. Kazi yenu mnapita hapa wapeza watu wanapita mnawasalimia salimia ndio mnachojua nini. Sasa leo kinakufa.